Right, lazima niongelele huyu bwana huyu anajulikana kama Nyakunde the actor. Yani Mkisi peke yake huyu katoa wimbo mkali zaidi. Kumbuka hapa ni ndani ya Mkisi Television na YouTube. Nami ni Kangwana the boy, tunahakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa ndani zaidi. Usiwe na shaka basi na kumfahamisha kwamba hapa tutakuwa tunapiga gumzo kuhusu huyu jamaa anaitwa kama Nyakunde the actor, mwimbaji wa wimbo huu. Ametoa ngoma kali zaidi, kuna wimbo pia ametoa ambao ni Fererenda. Wametufungia, lakini sisi hatuchali. Muziki bado tutakula. Move your body, shake your body. Move your body, shake your body. To the left, to the right, to the left. Alright, yaani Nyakunde the actor anaweza kukupekua akuweke side hii, inakuwaje fly yoje huyo anaitwa kama Nyakunde the actor. Unaweza vile vile mfikie katika mtandao wake wa YouTube ambao ni Nyakunde the actor. Subscribe kama njia moja ya kusupport msanii, support the talent. Vile vile katika channel yangu ni Mkisi Television, kama kawa nakufahamisha Kangwana the boy. Tom anayejulikana Pepo kwa jina la utani ni mpishi katika shule ya upili ya Kiadventista ya Mosora. Kazi nafanya hapa miaka mingi. Kama watu wengi wanatoka wengi mbali, wengine waliko ng'ambo, wengine kwa walimu wanasomesa. Kila siku ndio watu ni wengi. Ni mwenye bidii kama za mchwa, vile vile rafiki kwa wanafunzi, walimu na hata wanakijiji. Anafanya kazi hii ili kupata kipato cha kila siku, hata vile vile ya kulipia watoto wake karo shuleni. Watoto yangu na chakula natoa hapa, ya pesa nanua chakula, kila kitu ndio natoa hapa. Na kwa kweli ya kwamba sasa imechukua zaidi ya karne mbili tangu Pepo kuanza kazi hapa katika shule hii ya upili ya Mosora. Kangwana the boy nikiripotia MBC kutoka maeneo ya Mosora. Nama asante sana Mashirima Kapombe na kupata kwa njoo ilio mufti tena zaidi. Na mtazamaji wetu basi wa kituo hiki cha televisheni cha Citizen, ni kufahamisha kwamba nipo katika bunge ambapo rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan ambaye amekwisha tinga ama amekwisha kufika katika nchi yetu ya Kenya, anatarajiwa kuzungumza na wabunge na maseneta wote hapa nchini Kenya ambao wamo katika bunge ambapo wanamsubiri. Hivyo basi tu tunasubiri aweze kutoka katika ikulu ambapo amekuwa akizungumza na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na punde tu basi atapofika hapa tutakuwa tunakuletea mazungumzo hayo ama kile ambacho anazungumza moja kwa moja akizungumza na wabunge hapa nchini Kenya. Kwako studio Mashirima Kapombe. Ni sura mpya, ni picha mpya kupitia kituo chako ambacho unakipenda kupitia mtandao wa YouTube, yani nazungumzia Kangwana Media. Muda tushaupiga, muda ushafika wakati wa kupata taarifa na matukio, nami msomaji wako Kangwana the boy mwenyewe. Kwa hiyo usafiri nami keti kilete upate habari hizi na zinginezo kupitia kwa kituo ambacho unakipenda, yani Home of Talents, yani nyumbani makao makuu talanta hapa, michezo, burudani, popote hapa tupate taarifa. Lakini kwanza vidokezo vya habari.
Ni wakati mwingine mpenzi mtazamaji wa kituo chako ambacho unakipenda, kituo cha Kangwana Media. Tunapata taarifa kadri tu zimeweza tufikia katika chumba chetu cha habari, na msomaji wako si mwingine bali ni Kangwana The Boy. Tunaanza na taarifa kuhusu matokeo ya mtihani mwaka 2020, wakati na kufahamisha ya kwamba wanafunzi 893 basi wameweza kupata alama A, huku wanafunzi wale ambao wameweza kufuzu kuelekea vyuo vikuu wakiwa wanafunzi 143,144. Vile vile wanafunzi wale ambao wana mahitaji ambayo ni special needs 223 wameweza kupata alama ya cha kuelekea, yani cha hasi, nazungumzia ya kwamba wamepata C+ na basi wataweza ama wamefuzu kuelekea vyuo vikuu. Na vile vile wanafunzi wa kwanza si mwingine bali ni Simiyu Robinson Wanjala ambaye ameweza kutoka shule ya Muranga. Ni habari ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa kina na urefu. Mimi ni Kangwana The Boy, zidi kukifuatilia kituo hiki cha Kangwana Media. Sana mwezi wa kwanza, hujambo na karibu katika nijuze MBC. Jina langu ni Kangwana The Boy. Tunaanza na mtasari wake zaidi. Visa vya walimu kuzidi kukorupshana na wanafunzi vinazidi kuongezeka katika kaunti ya Kisii na Nyamira. Mabadiliko yanaendelea kufanywa katika madarasa. Uganda wafanya uchaguzi kumchagua rais wao. Vile vile tuna gogo la spoti na kwa yana mengineo. Mambo yaweza kusafiri nami hadi tamati. Kumbuka katika swali la leo tunakuuliza ya kwamba je, ni kipi kinaweza kufanya walimu wazidi kukorupshana na wanafunzi? Harafu yako kwa mbili mbili ukiangalia swala la walimu kuzidi kukorupshana na wanafunzi ili nazidi kuongezeka, au ni swala ambalo limeanza kwa kishindo katika mwaka huu, mwaka 2021, baada ya wanafunzi au baada ya wanafunzi wa kidato cha tatu kuwadunga walimu wawili kisu katika shule ya vulana ya Kisii. Sasa pia siku ya Jumatano katika shule ya upili ya Mkwerero eneo bunge la Kitutu Masaba katika kaunti ya Nyamira, mwanafunzi mmoja vile vile aliweza kutiwa mbaroni baada ya kujaribu tendo la kumpiga naibu mwalimu mkuu panga. Ila mwalimu huyu aliweza kusaidiwa na walimu wenzake vile vile kutoka kaunti ya Kisii, shule ya Nyamturago High. Mwanafunzi aliweza kukunywa sumu aina ya Duodip ambayo iliweza kumwadhiri na kuchukuliwa katika hospitali ya Bucha maeneo ya Kiroka ili kuweza kupigania maisha yake. Ni jambo ambalo kweli linaendelea kuleta masikitiko. So mi anategea, anasema anategea matangazo vizuri zaidi kutoka maeneo ya Narok akiwa na mfupa wa ng'ombe. Kwamba nchi ya Uganda iliweza kufanya uchaguzi hiyo jana ili kupiga na ili kuweza kumchagua rais mpinzani mkuu wa serikali Bobby Wine ambaye ni mwanamuziki vile vile anatarajiwa kuonyesha kivumbi kikale. Aidha, vituo viliweza kufunguliwa saa moja asubuhi huku umati wa watu ukijitokeza kupiga kura. Hata hivyo mitandao iliweza kufungwa hiyo jana, huku vile vile jana jioni. Natumai sasa madarasa yote yameweza kufanywa mageuzi anavyotuarifu na habari hiyo mwanahabari mwenza. Tunapanda sasa kwenye gogo la spoti tukiangalia baadhi matokeo ya ligi ya EPL. Ni kwamba mechi ya United iliishia United kupata ushindi wa 1-0 na kupaa hadi kwenye kilele cha ligi hiyo kwa alama 36. Kumbuka Arsenal walipata kichapo cha 2-1 dhidi ya Everton. Man City walipata ushindi wa 1-1 dhidi ya Brighton, huko Spurs wakipata sare ya 1-1 dhidi ya Fulham. Jana Arsenal walitoka 0-0 dhidi ya timu ya Crystal Palace. Kumbuka Jumapili kuanzia majira ya saa 1:30 kitaeleweka, nazungumzia ligi ya Uingereza, United dhidi ya Liverpool. Asante sana kwa kuweza kuungana nami katika matangazo ya Ijumaa kila siku. Kumbuka mimi ni Kangwana The Boy, lakini kabla sijaondoka tu nisome baadhi ya rafa. Anasema kwa 2-2 yakianza na neno MBC. Jina anaitwa Timothy Onyango kutoka maeneo ya Narok kwa kaskazini, yupo ndani zaidi. Vile vile anaazimia kwamba anaitwa Vivian Meraba Longkinya, anatokea zaidi. Tuone zaidi itimi hapo siku ya Jumatatu katika matangazo lugha ya Kimombo. Jina langu ni Kangwana The Boy, zidi kuitegea na kuisikiliza MBC. Kwa heri kwa sasa.
ambapo natoka tunyei kuwa na mtangazaji. Licha ya kijana huyu kubadili chumba chake cha kulala kuwa kama studio, kijana huyu anatumai kwamba ipo siku talanta yake itakuwa kufaa na kubadili taswira katika familia yake. Habari aweza angalau nasi